Walda, nimekutangulia. Nikwambie tu, ulipoamka wewe mimi nimelala jana. Si unaitaka amani ya mdogo wako? Nikutanishe na Sabrina. Sasa Lee, nimchukue swala nimweke kwenye windo la simba? Walda, kuna ugumu kiasi gani hapo? Mbona ulimchukua mbuzi na kumpeleka kwenye windo la chatu? Kama unataka amani ya mdogo wako, fanya hicho nilichokwambia. Lee, niliweka moyo wangu mikononi mwako, nilijenga kesho yetu kwa ndoto. Halo? Halo boss. Vipi mzigo? Umeshafika? Mzigo umeshafika. Tuko maeneo mpakani hapa. Okay. Tayari umeshaupakia katika truck? Ya, tumeshaupakia. Okay. Sasa hakikisha hiyo plate number unaibadilisha. Haina shida boss, tutafanya hivyo. Kingine sasa. Ndio. Fanyeni ukaguzi kuangalia kama kuna GPRS unitoe kabisa. Haina shida boss, tutafanya hivyo. Okay. Na ule mzigo ambao umepitia Mombasa ule? Ndio. Hakikisheni unafika salama. Haina shida boss, tutafanya kazi kama ilivyotakiwa. Kazi nzuri, niwatakie kazi njema. Asante boss, na wewe pia. Shoga we, umependeza. Vitu vya kaka hivyo. Wow. Asante. Asante shoga yangu. Sema sasa, kakangu ametoka, hayupo. Lakini akirudi, usiniangushe shoga yangu. Hebu tumia uzuri wako. Jicho unalo, unashindwa kulitumia. Litumie, yani hakikisha kuna vitu fulani vinaweka kakangu asichomoe. Mimi namjua yule hawezi kuchomoa, kwa hivyo ulivyo jiongeze tu. Hata usijali fake kuhusu hilo. Ondoa wasiwasi. Wala hata siwezi kukuangusha shoga yangu. Nimejipanga. Lakini sasa na hofu kidogo. Acha hizo basi. Unaogopa nini? Unaogopa nini mama? Amnaga mkate mgumu mbele ya chai. Hivi ulivyo mzuri hivyo, hata kama ingekuwa mimi siwezi kuchomoa. Utamkuta akirudi. Fei, ni mara ngapi nimekwambia swala la kuleta watu nyumbani? Kaka.
Vipi? Upo sawa? Unaweza kuniambia umefikia wapi juu ya mpango wako? Kwa hiyo unafikiria mimi nimekaa kimya na starehe na enjoy? Kwa mtazamo wako James, kweli mimi naweza kukaa kimya juu yako? Mpango wako ninaushughulikia sana tena sana, na lazima nipambane kwa ajili yako James. Inawezekana ukawa unashughulikia, lakini mimi kwa upande wangu sioni matokeo yoyote. Zaidi sana naona tu hatari inazidi kunyemelea. Matokeo? James, unapenda matokeo ya haraka eh? Kwa hiyo ukifanya kitu, ukifanya mpango unataka matokeo wakati huo huo. James, mazuri huwa yanaenda taratibu. Haraka haraka wenyewe wanasema haina baraka. Hivi nakupasa utulie, uniachie kazi hii, na sio kutulia tu, pia uniamini James. Mimi jambo lako nalishughulikia kuliko unavyofikiria. Alafu kumbuka, mimi ndiye ninayefanya penzi lako wewe na Sabrina liweze kuchanua. Kaka, karibu. Asante. Samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe mara moja. Okay. Ulikuwa unasemaje? Kaka, nilikuwa nataka nikutambulishe kwa rafiki yangu. Anaitwa Nice. Nimesoma naye. So, amekuja kunitembelea. Kwa hiyo tutakuwa naye siku 2-3 hivi. Yeah. Okay. Karibu Nice. Jisikia upo nyumbani. Okay. Asante. Kuwa na amani. Oh, Nice. Yes. Dakika moja. Okay. Tulipokutana sikuwa na maneno, moyo ulikuja juu, ukanishika mkono. Giza za jana zikaanza kufutika tu, nilikuwa na hofu. Hivi inanipasa nipambane na nipiganie penzi lenu? Hayo yote mimi nafahamu, ila tu nikuulize jambo moja. Unahisi unaweza kunywa kikombe nachonywa na mimi? Sio kukinywea kikombe tu, ila jambo lolote ambalo linakuhusu wewe naweza kulifanya katika ubora na ustadi. Ni jambo linalosikitisha sana. Jitihada zako zote unazozifanya ni sawa na bure. Haina tofauti na mtu anaelima uko anaangalia nyuma alikoanzia. Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu. Sijakuelewa. Hata wewe unaweza kuwa adui katikati yao. Baby, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo lolote. Vipi, upo sawa? Mimi niko salama. This is the lost love, mahaba yaliyoniua bila huruma, niliyekupenda kweli. Mjomba, nimetambua mimba ya hasira huzaa maumivu na majuto. Nimejifunza kufikiria kabla ya kutenda. Ni kweli nikukosea Warda, lakini sipo tayari kukaa mbali na wewe. Ni bora unipe adhabu yoyote ile. Bado nakuhitaji sana. Warda mwanangu. Naam mjomba. Sinamsikia mwenzio anasema. Tambua. Jaribu kumwelewa mwenzio. Na siku zote muungwana anapokosea kuchutama. Na siku zote aliyekuomba msamaha anatambua thamani yako. Alafu mwanangu, kunguni mbaya ni yule ambaye alikuwa katika kitanda chako. Ili dunia. Na siku zote vitani, askari mzuri ni yule anayepambana, anaanguka, anasimama na kuendeleza msafara. Msamehe mwenzio, mujenge ndoa yenu. Mjomba, nimekuelewa. Lakini mjomba, Mwaka hastahili kusamehewa hata kidogo. Kwani ameutesa moyo wangu, ameniumiza, amefanya vitu vya ajabu na fedheha sana kwenye maisha yangu. Mjomba, nimenyamaza tu sijakwambia. Lakini laiti ungejua hayo yote aliyofanya Mwaka, hata kwenye kikao wala nisingeshiriki. Na nimefanya mambo mengi sana ili kuweka mambo yangu mimi na yeye akae sawa, lakini hakutaka hivyo. Alinifedhehesha na kunitia aibu kubwa sana. Mjomba, sababu ya haya yote si vinginevyo, simu ya mume wangu ina password kila mahali, na simu yake ile pale hata kuishika mimi siruhusiwi. Sio kama unanielewa mjomba? Yaani sijaelewa. Simu mjomba. Mwaka. Yaani simu inastahili kumpa mkeo talaka kweli? Simu? Ni kweli mjomba. Mke wangu alikuwa anashika simu yangu kwa siri na kuipekua. So niliona kama anatafuta sababu ya kugombana na mimi. Ndio maana nikaamua kumpa talaka moja. Kwa sababu sikuwa serious kumwacha mjomba. Hivi Mwaka, hivi talaka ni funzo unajua? Kwa akili yako wewe inavyokupa talaka ni funzo? Yaani simu kitu rahisi sana. Unakuja kufikia hatua kama hiyo kumpa talaka. Sikia mwana, jambo limeshatokea, na kama limetokea wapoliweka sawa ni sisi. Rudi kwenye ndoa yako, kakae na mumeo, utengeneze familia. Hili jambo dogo. Simu nadhani ina imani kabisa kwa hatua hii iliyofikia, ishampa somo. Mjomba, hakuna hata siku moja amenipatia hiyo simu katika matumizi. Yaani simu hata kama ameacha mezani, yuko bafuni anaoga, simu ikiita yuko tayari atoke hata na mapovu. Hata atoke bila nguo, lakini hawahi kukimbilia simu mimi kabla mimi sijaishika. Niambie, simu ina mambo mengi. Mjomba, ile simu ina uovu mwingi kuliko unavyofikiria. Basi mke wangu, naomba yaishe. Na kuanzia sasa simu hii hapa, tutashare wote password. Sitakuficha jambo lolote lile. Sio simu tu, pamoja na huo uovu unaofanya,
lazima ubadilike. Endapo utabadilika, basi nitakufikiria. Pale mwanangu. Naam mjomba. Nisikilize. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa ina thamani kubwa. Msikilize mwenzio, na mwenzio yuko tayari yale yote yaliyotokea mwanzo kujirudi na kujirekebisha, kwa sababu anakupenda. Na kama huyu alikuwa hataki kujirekebisha, tusingekuja kuweka kikao hiki. Sijui umenielewa? Mwaka hiki kikao ndo kiwe cha mwisho, na ndoa hii ili isiume, kaa kwenye mstari. Usije siku nyingine kurudia hichi ulichokifanya. Tumepoteza muda wetu mkubwa sana kwa majambo ya kipuuzi uliyofanya wewe. Ili jambo liwe mwanzo na mwisho. Natarajia nitakuja kuitwa siku majambo nyumbani yameshawiva, mtoto na kuja kuangalia wajukuu zangu. Sijui umeelewa vizuri eh? Ndio mjomba, nimekuelewa. Sawa. Unajua mimi sija kupoteza muda hapa. Sabrina yuko? Sabrina alitoka. Unasemaje? Wewe si mkupa maagizo kwamba nikija hapa nimkutane na Sabrina? Mjomba, Sabrina anakuja, hatachelewa. Anakuja. Ninyi watoto sasa mnataka kunipanda kichwani, si ndio? Mnataka kugeuza ulimwengu wa Kambale, baba ndevu, mtoto ndevu. Hivi Walda, ujinga wote unaifanyika ndani ya nyumba hii mimi naufahamu. Mjomba, mbona mimi sijui chochote? Unajifanya ujui? Yaani ujui kama Sabrina hapa anatembea na James hapa? Alafu ndani ya nyumba yako. Alafu unajua unanyamaza tu kimya. Maana yake nini? Mjomba, yaani sijui nianzie wapi, lakini kama vile ni kweli, yaani ni kweli kwa sababu ndio hivyo. Lakini nimejaribu kuongea na Sabrina lakini hakutaka hata kunielewa mjomba. Jamani. Hivi wewe mtu mzima unashindwa kukemea vitu vya hovyo namna hii? Nilikutegemea sana unakaa na mdogo wako tampa malezi mazuri. Leo unafanyika uchafu ndani ya nyumba yako. Unanyamaza tu. Kwa nini hujaniambia? Mjomba, sijakuficha mjomba, ila nilikuwa najaribu kwanza kutengeneza nione kama itakaa sawa ndio nikwambie mjomba. Sema tu yaani umewahi tu kufahamu, lakini nilikuwa nikwambie mjomba. Yaani hata mimi sipaswi kulaumiwa. Shut up. Yaani kwa ujinga unaofanyika hapo utaki kulaumiwa wewe? Uchafu unafanyika ndani ya nyumba yako. Jina lako ni sauti ya kumbukizi, lakini pia ni jeraha lisilopona. Ulichagua raha kuliko thamani, uliniacha nikilia, nikikosa wa kunifuta machozi.